na mshukuru rais na court vile tumeamua kwamba wale watu ambao wana virusi ya corona, watu wa Chinese wakae kwa kwanza mpaka hali ya afya ikue ndio wakuja hapa Kenya. Ndio hiyo. Ndio maana court imepitisha na hata rais amesema watu wakae kwao kwanza na ugonjwa yao ishe, sisi na ugonjwa wetu. Sisi tuna ugonjwa wetu ambao tumezoea hapa. Hamtaki kuletea ugonjwa wa majungu. Kwa hiyo hakuna mtu anatuambia tena ati anatuletea kitu kile corona hatujui ni nini hiyo. Sijui inakushika wapi, sijui inafanya wapi, hapana. Tunataka mambo hiyo ikae huko kwao. Ndege zisilete mchaina wote katika nchi kwanza, wangoje mpaka ugonjwa uishe alafu ndio waanze kuja kufanya biashara. Sina mimi. Hiyo ndio tunataka ifanyike. Kwa hiyo ndege zifungiwe kule. Na wale watu wetu ambao wako kule, nafikiri tunatafuta namna ya kudili nao. Vile wanaweza kuja, lakini wasibie kwanza huko, kama hawana ndio wakuje. Ule ambaye anaenda hospitali huko. Sina mimi. Hiyo ndio tunataka iwe sawa sawa. The World Health Organization has listed the top 7 countries that are best prepared to handle coronavirus. They have also listed Kenya as one of the most least prepared countries to handle the coronavirus. The WHO has said as much. In view of this, we are asking President Uhuru to block all international flights until the problem of coronavirus is settled. Yes. We would like to miss all business, all money that will come from the potential flights, but still be alive. The ministers in charge of the line ministries should be sacked with immediate effect for allowing that flight to land here. Yes. We want Kariuki, Madam Kariuki, to go. We want Matiangi to go. Yes. We want Macharia to go. And we want Rachel Omamo to go. Where were they when 239 people, potentially infectious, were allowed into the country? This is not a joke. And the branch of Jubilee Kakamega County is going to lead the mother of all demonstration, the mother of all demonstration ever seen in Luyaland. These people are going to lead it, so as to send a message clearly to President Uhuru that we don't want him to bring coronavirus into our country.